siku ya tano ya maombi. Naishi siku moja moja, na shukuru inayopita, lisiyo yaweza, na acha yapite. Kwani sina uwezo kwayo, pia sina nguvu kabisa. Yananipa stress bure, Mungu anayajua. Ni siku ya tano ya maombi, mpendwa msikizaji, na tunasoma katika Mathayo 6 mstari wa 9 na 10. Maandiko yanasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kulenga mambo muhimu katika maombi yetu. Kumtazama Mungu na katika mambo ya muhimu ni muhimu katika maisha yetu ya maombi vile vile. Mara nyingi maombi yetu ni dhaifu na yasiyokuwa na nguvu kwa sababu yanatuhusu sisi wenyewe tu. Tunamuomba Mungu yale tunayotamani kuwa nayo. Tunazingatia mahitaji yetu na changamoto tunazokabiliana nazo badala ya kumtazama Mungu. Maombi yanayompendeza Mungu yanamtazamo tofauti uhuishayo. Jambo kuu sio orodha ya vitu tutakavyo tena, bali ni Mungu mwenyewe. Mtazamo huu ndio ufunguo wa uzoefu mpya wa maombi. Maombi yanayompendeza Mungu kwanza yanamtambua Mungu kuwa rafiki yangu mwaminifu ambaye ninatafuta kuwa na uhusiano naye wa kina, kwa sababu yeye ni muhimu kwangu. Si kwa sababu ninataka kila kitu kutoka kwake. Yeye mwenyewe ni muhimu zaidi kuliko vitu anavyonipa. Kumjua yeye ndio sababu ninataka kuzungumza naye kabisa. Bila yeye maisha yangu hayana msingi na hayana mtazamo unaofaa. Muhimu zaidi kuliko chochote ninachoweza kuomba, kinapasa kiwe shauku yangu ya kuwa pamoja naye. Uwepo wake na yeye mwenyewe kuwa kitovu cha maombi ya kweli. Maombi ambayo yanampendeza Mungu yanaanza na shauku ya kuwa pamoja naye. Hayaanzi na matakwa na mahitaji yangu. Wakati maombi yangu hayajetia nanga katika uhusiano huu wa upendo na yeye, yanahusiana na matakwa yangu zaidi kuliko kwa Mungu na mapenzi yake. Mara napoelewa kuwa uhusiano wangu na Mungu ndio kitovu cha maombi, maombi yangu hupata mwelekeo mpya kabisa. Ninaanza kufikiri na kuomba kutoka katika mtazamo wa Mungu. Ninaanza kutazama maombi yangu, matakwa yangu, matamanio yangu na maisha yangu yote kupitia macho yake. Mtazamo huu unafanya maombi kuwa ya maana. Ondoa kipengele cha uhusiano kutoka kwenye maombi, na kisha maombi yanakuwa na upande mmoja ya ubinafsi na mbaya. Maombi yanayomhusu Mungu weka huru mawazo yangu dhidi ya kujifikiria nafsi. Hunisaidia kuwa mkweli kwa Mungu. Katika nuru ya upendo na utakatifu wake, ninaanza kujiona wa tofauti. Kusudi la kweli la maombi sio utimizwaji wa matakwa yangu, lakini ni kuimarisha uhusiano wangu na Mungu anayebadili maisha. Ni rahisi sana kumuomba Mungu kitu kabla sijafurahia ushiriki wake. Ninapofikiria kwa uangalifu tabia ya Mungu na sifa zake na kile anachoweza kufanya, na ninapodhihirisha upendo kwa maneno yangu mwenyewe, sala zangu hujawa na maisha ya kiroho, upendo na kicho. Maombi yangu hayahusiani tena na matatizo yangu, bali Mungu ambaye ndiye Bwana wa mahitaji yangu yote. Maombi kama haya huniinua mbele zake, hayambadilishi Mungu, yananibadilisha. Kwa nini usianze kuomba hivyo? Itabadilisha maisha yako. Hebu tuombe pamoja. Kuomba kulingana na neno la Mungu, Mathayo 6 mstari wa 9 na wa 10. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu mwema mbinguni, wewe ndiye Mungu, wewe ni muweza, mwenye kujua yote, wa ajabu na uliye mkuu. Wewe ni mwema na wa ajabu, wewe ni kweli, haki na upendo. Tunatamani kukujua wewe zaidi sana. Tunataka kuthamini kila siku tabia yako, uwezo wako, tukujue wewe na mapenzi yako. Tunaomba utukomboe kutoka katika mtazamo wetu wa binafsi, na yafanye maombi yetu yawe yanakutanguliza wewe. Katika jina la Yesu tunaomba, amina. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Bwana, ufalme wako ndio chombo pekee cha kiserikali tunachotaka kuweka kiapo cha utiifu wetu kwake. Utawala wako ni wa upendo, kweli, haki na uadilifu. Mawazo, mipango na mbinu zetu si kamilifu, lakini mapenzi yako daima ni makamilifu. Tunaomba ufalme wako uenee katika mioyo na maisha yetu leo. Tunaomba utujulishe wewe ulivo, katika jina la Yesu. Amina.
Kesho ikiwa siku ya sita ya maombi, tutaangalia somo linalosema ujasiri, shauku kali na uvumilivu. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji unapoendelea na tafakari ya siku hizi kumi za maombi. Mimi naitwa Mwalimu Marwa, nikutakia siku njema. Nina vita ndogo ndogo, na mara nyingi zanishinda. Nategemea Yesu anishindie. Uhakika ninao sana, vita kuu Mungu ataishinda. Simama mwachie Yesu, ataikomesha Yeah.